Bwana, mambo vipi? Karibu tena leo katika channel ya Eric Mlewere. Mtazamaji, leo nimekuandalia trick ambayo itakusaidia kwenye masuala mazima ya internet pale ambapo unahitaji kuperuzi lakini hauna internet. Hapa unapata free internet na bila kupoteza muda wowote ule. Sasa kikubwa ni kuombe usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare videos ili na wengine pia wapate kujifunza zaidi na kupata madini yanayoendelea kutoka katika channel ya Eric Mlewere. Mtazamaji, leo naomba nikuonyeshe jinsi ya kupata free internet kwa kutumia Tunnel Plus. Unaweza kutumia hata Tunnel Pro, lakini ngoja leo nikuonyeshe jinsi ya kutumia kupata free internet kwa kutumia Tunnel Plus. Hatua ya kwanza, pengine unaweza kusema labda nina MB. Kama unaweza kuona hapo, natumia line ya Tigo. Na hii ni off kwa wale watu wanaotumia line za Tigo, Vodacom, Airtel sio sana, lakini Airtel mpaka uwe na file, lakini hii ni bila file. Yaani mafaili tayari hapo kwenye application ya Tunnel. Kwa hiyo wewe ukiwa na Tigo, ukiwa na Voda, hapa ni magoli mengi sana. Uta-click kama mimi hapa, ngoja niangalie salio kwanza ili nikuoneshe kwamba sina hata MB moja. Yaani hata MB moja sina. Ngoja niende na kwenye sehemu ya SMS hapa. Unaweza kuiona hapo, naambiwa namba yako ndio hiyo hapo, lakini hauna MB, hauna SMS. Lakini sasa hebu tufanye mautunzo. Turudi hapa kwenye homepage, tuende kwenye Tunnel Plus hapa. Tunnel Plus. Kwa hiyo utaingia kwenye application yako ya Tunnel, kisha utafuata hatua kama ninavyoenda kukuelekeza. Hizi ni sehemu za mwanzo hizi, utajiweka standby na tayari kabisa kwa kutumia Tunnel. Hatua ya kwanza, ukishafika hapa mtazamaji, inakubidi uanze kwa kuchagua mode ya connection yako. Yaani tunaanza na hapa connection mode. Kwa hiyo utakliki kuchagua connection mode yoyote ile, lakini isiwe hii ya data au ya wifi hapa, isiwe hiyo. Wewe utachagua kati ya hii hapa au hii ya YouTube. Mimi napendelea sana ya YouTube bwana. Unajua ni mambo yetu haya. Baada ya hapo utakuja kuchagua server. Hapa kwenye server sasa, wewe inapendelea yoyote ambayo unaipendelea wewe. Pengine unataka kutumia server ya Ujerumani, ya Canada, ya Paris. Mimi napendelea Ujerumani, ya Frankfurt. Kwa sababu kule kuna Bundesliga. Unaweza kaingia pia kutumia bando hili ili ukaingia kuangalia mechi za Bundesliga na nini. Lakini hayo sio kwetu. Tudii na jinsi ya kutengeneza hilo file hapo kwa access chap. Utaingia kwenye sehemu ya setting baada ya hapo, lakini kumbuka hii sehemu ya port hapa, kuselect port unaachana napo, usipaguse. Wewe ingia moja kwa moja kwenye sehemu ya setting ambayo ipo kwenye hii application ya Tunnel, kisha utapandisha juu na utafika kwenye sehemu kama hii hapa. Wewe utaconsider kwenye hiki place kidogo hapa kimeandikwa custom DNS na hizo partition ambazo zipo hidden hapa. Sawa? Basi uta click kwenye hii hapa button ya custom DNS, unaiweka on. Yaani hapo ipo off lakini unaiweka on. Ukiweka on hapa itasoma primary na secondary DNS. Sasa utatakiwa hii hapa ya primary DNS uifanye kama ifuatavyo. Fuata maelekezo. Utaklik primary DNS, kisha utaandika 8.8.8 kama hivi. Maelekezo tokee 884, alafu nukta ziwe 3 kwa idadi kama unavyoona, kama nilivyopangilia. Usivuruge utaratibu, uende kama vile ambavyo ninakuelekeza. Lazima utafanikiwa. Press okay, alafu rudi nyuma sasa kwenye application yako. Na mara nyingi huwa mimi napendelea kwa dark theme. Sasa hii theme ya white theme inakuwa inaniumiza. Nitarudi kwenye homepage, kisha nitakuja kuwasha data. Sasa nitawasha data kama unavyojua, ni kawaida tu.
unawasha zako data kisha una start hapo. Yaani ukigusa tu kama unapata kuona magoli. Sasa endapo inakusumbua, usiache kucomment hapo chini. Inakusumbua wapi? Unatumia line gani? Na line yako ina labda IP zake zipoje? Ni ya muda gani? Utaniandikia hapo chini. Lakini usiache kusubscribe channel, kulike, kucomment na kushare videos. Na kama unaweza kuona hapo tayari imeconnect. Inakuandikia connected hapa magoli. Kwa hiyo kazi ni kwako mtazamaji, usiache kusubscribe channel, kulike video, comment pia kushare kwa watu wengine ili wazidi kujifunza. Mungu akubariki sana.